kwa bima hiyo. Na anayeshuka katika gari hilo bila shaka ni Rais, ambaye ameweza kuvaa kulingana na rangi za siku kuu ya leo. Bila shaka wenyewe wanasema rangi ya purple. Na Rais ameweza kuvalia suti lake, bila shaka ndo huyo anaweza kusalimiana naye Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Hapo namuona nasalimiana naye Katibu Mkuu Francis Atoli na viongozi wengine ambao wapo hapo kutoka muungano wa KOTU. Bi Florence Bore ambaye ni katibu, ambaye ni waziri wa masuala ya wafanyakazi, tayari yupo hapo akimwelekeza tu Rais baadhi ya wale viongozi wa KOTU ambao wameweza kujitokeza licha ya hali ya anga, mtazamaji, mvua mvua, rasharasha za mvua zinaendelea kushuhudiwa tu katika sehemu hii, lakini wafanyakazi wa Kenya pia wameweza kujitokeza kwa wingi. Karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunajiandaa kusherehekea siku ya mfanyakazi almaarufu leo. Wakitarajia ni kipi ambacho kitaweza kuzungumzwa kwenye siku kuu hii ya leo, siku ya wafanyakazi, ambapo tunasherehekea mwaka 59 tangu tulipoanza kusherehekea siku ya wafanyakazi hapa nchini Kenya. Na baadhi tu ya mambo ambayo Rais aliweza kuyazungumzia tangu alipoingia madarakani ni swala zima la kilimo, ambapo alisema kwamba atahakikisha kwamba kilimo kinaimarishwa. Akasema kwamba ameweza kutenga shilingi bilioni 3 ili kuweza kutengeneza kujenga masoko katika maeneo mbalimbali, katika maeneo bunge mbalimbali, na tayari tumeweza kuona ujenzi huo ukiendelea katika kaunti mbalimbali. Ujenzi wa masoko umezidi kuongezeka katika makaunti mbalimbali. Swala la kilimo, Rais alisema atalishughulikia hilo na kuhakikisha kwamba anaweza kuwatoa wale ambao wanaingia katikati ya wakulima, katikati ya wakulima na wale wanunuzi wa bidhaa za kilimo. Akasema wale wote wanaoitwa mabrokers wataweza kutolewa ili biashara iweze kutoka moja kwa moja kutoka kwake mfanyakazi yule, kutoka yule mkulima hadi kwa yule mnunuzi wa biashara.